Akasha. Ni wa nani hao? Ni wa ndugu zetu wametufikia. Ni wa nani hao? Ni wa ndugu zetu wametufikia. Ni wa nani hao? Ni wa ndugu zetu wametufikia. Wametoka wapi? Wametoka kwao kwa nchi ya mbali. Wametoka wapi? Wametoka kwao kwa nchi ya mbali. Tuwafanye nini? Tuwakaribishe kwa jina la Yesu. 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 Karibu, karibu wageni. Karibu, karibu wageni. Karibu, karibu. Oh, Karibu, karibu wageni. Karibu, karibu. Wageni wetu. Karibu, karibu. Ya. Karibu, karibu. Wageni wetu. Karibu, karibu. Wageni. Karibu. Karibu, karibu. Yago. Tala kosana ba. Hallelujah. Haleluya. Karibu sana. Barikiwe. Padi. Tela kosa kita. Yago. Baba. Padi. Nino. Kakanya bana. Haleluya. Baba wewe. Mungu na Yesu Kristo. Baraka zako. Ya. Karibu sana. Haleluya. Tela kosa. Haleluya. Nguvu za Yesu. Jaza Roho Mtakatifu. Hallelujah. Hallelujah. Mani.
usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kwa furaha tutakusanyika kusikia maneno ya Mungu ya mbinguni karibu na Yesu. Tutamushangilia daima. Kwa furaha tutakusanyika kusikia maneno ya Mungu ya mbinguni karibu na Yesu. Tutamushangilia daima. Tutakusanyika kusikia maneno ya Mungu wa mbinguni yatakusanyika. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Haleluya Yesu. Imirimo yawe, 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 Yesu abasezera bayakira umuka
Yesu abasezera ugayakiro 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 Bariri
ngwino. batabana umuntu uri kahororo Yego. Patrick akagoro bakamutega ikiheko, icyo kiheko kirimo amashanyarazi manake kirimo ikura, bakayabera urusinga rw'ikura banashweka manakiri bakizihuza izo singa yesha namihira. Yego. Ndetse banayabira ifaranga bakamuyabula ifaranga mu icyo kiheko muri faranga. Yego. Na banakiconnecte, reka tukihamagare Asante. tubikore ko hakiri sesese. Amen. Tuzamuna makomneza Hallelujah. abari muno boshe tubenga tumutungira amaboko kugira akire muzinosa. Izina rya Haleluya. Tila kokila. Hallelujah. Hallelujah. Hello. Amen. Amen. Uno mkutano ini mkutano wa kuponyesha, Selam brede. Hallelujah. kufungua mipaka. Iliyofunga. Tuzamuna maboko. Selam brede. Patrick we uri hehe Patrick? Uriye. Haleluya. Amen. Asante. Amen. Amen. Akagwa buri mukate nababura ko ngwigaba ndanda. Hari kambo rijari mundeke kukuno. Ngo Petero ngura akabayitegereza ngo nababura ngo ngwiri sezerano ngo ni iryanyu. Mugomba kuri depositation mukayidelaite kuko ni iryanyu kuguhera kudeyaite guhera kutopide adopation guhera kubana. Haleluya. Amen. Mbingu Selam. Jiruwe. Washuruwe. amaboko. Medelandre. Je ne passe au pitelema. Tila. Tugire kuri tubanga dushagaze. Mwizino rya Yesu. Yawe, haleluya. Amen. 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 Bima. Amaboko. Titre de passation de l'âme. Tu ainsi. Petero akakomereza abantu arababwira ngo ndabo boba mu mutegero boba yaba bantu banini bayishi batalanuka ariko bayishuze ruka bayishuze. Amina. Batalalusiri Wamejasu. wamecha Mana we. an uvuge ngo deposte ere pass Patrick abe muzima muri aya masaha ijuru rimude ate Mwizino rya Yesu. press mwizino rya Yesu. Amen. Gwira Imana ngo yamaboko yose turarayamura tuyamutunge mwizino rya Yesu. Amen. Heze se aite Hello. apone ya Amen. ti pesa Kila kokila.